Sio mchezo wo kusagana shaleta visa mtanivyo akwilina jirani wote wasema no taki kukwona mchezo na familia Shuleni ukasome urudi na shahada. Shahada si shahada tena ni shahada ya usagati. Ukomiza moyo baba yako muzazi Tony Boy. Amekuja kwangu analia na machozi. Umekosa nini kwa babo yako? Unatia aibu wewe mtoto wanasema sema sana. Sababu ya koi vikwa nini? Agwelina rafiki yangu, wala wewe kitena. Agwelina rafiki yangu. Agwelina umekuwa nunda, wanakijiji umekushindwa. Na ilila kushauli acha tabia hiyo. Nini? Agwelina nini? Hivi kwa nini? Agwelina, Agwelina. Mimi nani? Ni yule pale. Rafiki yako ndo makrani, matiana mshikana shikana. Wewe. Wewe nimeambiwa msaada nikutembea na wasichana wenzio. Ni kweli? Lazima idanje. Hii ni kwa watu wazima tu. Exactly. Salimia ndugu jamaa Afrika mzima, Kenya, Uganda, Tanzania. Five brothers. Mnafanya nini? Wewe ni nani? Eh? Sabrina. Hii tabia unaanza nini? Eh? Kwa hiyo wewe ukakataa ukasema kwamba una tabia ya usagaji. Hapo unafanya nini? Eh?
ina maana